Lucas Paulo Tarimo alikamatwa tarehe 31 mwezi wa 12 2023 kwa tuhuma za kufanya kitendo cha kikatili cha kumchoma visu Beatrice James Minja tarehe 12 mwezi wa 11 2023 na kupelekea kufariki dunia tarehe 27 mwezi wa 12 2023 kwa masikitiko. Naye amefariki dunia. Mtuhumiwa huyu amefariki leo Jumanne tarehe 2 mwezi wa kwanza 2024 katika hospitali ya umma iliyoko wilayani Rombo mkoa wa Kilimanjaro alikokuwa anapatiwa matibabu toka tarehe 31 wa 12 2023 kutokana na kunywa sumu ya kuua wadudu aliyokunywa kabla ya kukamatwa na wananchi kwa kushirikiana na polisi. Taratibu nyingine kwa mujibu wa mwongozo wa sheria za nchi zinafuata.